Amani na Amuru. Nyoka za panga. Nyoka za panga. Nyoka za panga. Toka ndani. Toka ndani. Toka ndani. Toka ndani. Toka. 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 Toka ndani. Toka. Toka. Toka ndani. Toka ndani. Toka ndani. Toka ndani.
Nisikilize leo mama. Mpumashi. Nisikilize baba, nisikilize ya nasimamu. Amini ipo. Unalitaka mimi? Ha? Mimi uniwezi. Uniwezi. Na mwanamke huyu lazima je. Kizazi hiki. Uliochukua umekamata. Palipo kumekifunga chini ya mtu mtoko. Kuanzia sasa. Mirisha yake na mrudishia siku zake. Leo leo sasa hivi mrudisha siku zake. Hata kama ungekuwa filibaso ungekuwa nani, mimi ni zaidi yenu, maana nina Kristo Yesu. Nyoka wawili. Maana yule mama alikuwa ni mama kujifungua watoto wawili.